Kurumirira hathara aire atu girio furori jumatatu ni mururugano wa rumiriri na atogoria Azimio riu aikari ya kaunti ya Meru ni manyita na ire na atogoria na ikundi cia dini iria iroria ndũga mano eno yetherwo kihonia kia miario yango ningerisema wachukue nafasi wazungumuze maana kama takuwa kuna maandamano siku ya Jumatatu na ya Aramisi hii ni kupomoa dunia na kwa sababu sisi ndio dunia le vizuri kwa ombi yangu wakae chini lakini sasa wakivurugana sisi tunaumia haimna haja akimzikiza mzuri uongee kama kusauliana si wanaweza tusaidia Muruga moyo ni unyitetwa barune ya ikari ya kaunti ya Turkana aria marauga harifata miarieno ekia biko itafanio ni odo wa morito maria magomeire a Kenya noti ni odo wa ateti po kama hii mvuti ingekuna pateremuka maandamano ingekuja na afanye kile ambacho inafaa wananchi wapate mapato yao unga ishukishwe chini mafuta ishuke chini maisha irudi hali ya kawaida kama kitambo tunaonelea kwamba Mzee atafute vile anaweza enda ongea na Ruto ama Ruto atafute vile anaweza ongea na mzee. Kwa sababu kila siku tukiweka hii mambo ya maandamano kila siku hakuna kitu tutapata. Juzi corona imetuumiza. Juzi mambo mingi imetukujia si wa Kenya. So ni mzuri mzee aelewane na Ruto. Nao athuri abu kusuru rereini rwa Baruhia maroli ya mwigi otige kuhuthirwa ni ateti na mierio ikiabikwo arimi makuruo migunda makirima Kuona igoro nirihingukite niguo mateithiririe kunyihia thogora wa indo cia mahuthiro. Maandamano yote ikiendelea wale watu ambao wako innocent kwanza wenye biashara watapoteza mali yao. Badala watu kutafuta sahi kulima mahindi kufuna wa kutafuta nini watu wawe vizuri sasa wanaenda barabarani. Hadwini Hainoro TV jitago Harun Juruge wa maena.